kumtambua mdogo wake ndiye wakili ambaye wanamuita self ni Adan. Kumbaka yepa ni episodi ya 24. Tunaenda kufungua leza kwa kujificha katika episodi ya 23. Twende sawa. Hii ni kutoka na Follow Respect Family na huyu ni Nasir D. Genius himself. Tushie hapa katika episodi ya 24. Usikose episodi 25 ya mashine safi kabisa wanaita Till Death. Hii ni kutoka ndani ya Full Respect Family, tukizidi kuwakilisha. Ni bonge moja la picha, bonge moja la kazi. Story imetulia kweli kweli. Twende sawa.